Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha sana katika vipindi vyetu vya Alive Word Ministry. Ni vipindi vya neno la uzima ambavyo vinapatikana katika mitandao ya kijamii tofauti, YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok na mingineyo. Kwa napenda kukukaribisha sana uweze kufuatilia vipindi vyetu. Utajifunza neno na vile neno hili litakuwa ni chachu ya kukua kwa imani yako na kuweza kuyaona matendo makuu ya Bwana. Mungu wetu ambaye amesema yeye ni uzima, yuko pamoja nasi na ataachilia uzima na baraka katika maisha yako. Kwa majina yangu naitwa Richard Noah. Karibu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Napenda kuwakaribisha sana katika kipindi chetu cha Alive Word Ministry. Na leo tena tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema funguo za uzima. Funguo za uzima. Na katika kipindi hichi tutachambua Biblia mstari kwa mstari ili tuone namna ambavyo Mungu ametupa mamlaka hapa duniani ya kufungua chochote ambacho tunachokitaka na kufunga chochote tusichokitaka. Basi tutakwenda kufungua kwa maombi ili tuweze kuendelea. Baba, uketie mahali palipoinuka, asante kwa kuwa ni Mungu muweza wa yote. Tunakushukuru kwa kibali tena ulichotupa cha kuweza kukutana katika kipindi hichi cha neno la uzima. Katika somo letu la mamlaka za funguo ambalo unakwenda kutufundisha siku ya leo, tunaomba kila mmoja wetu anayefuatilia kipindi kokote aliko asitoke kama alivyo, lakini baraka, miujiza vikambatane naye katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi somo letu kama tulivyokwisha kusema ni mamlaka ya funguo au funguo za uzima. Somo hili ni la muhimu sana, na tunaposema funguo ni kifaa ambacho ni muhimu. Kina kazi mbili katika maisha ya binadamu. Funguo ina kazi ya kufunga na funguo ina kazi ya kufungua. Na ndio maana Mungu wetu akatuachia mamlaka hii, kwa sababu maisha ya kawaida ya mwili hayana tofauti sana kimatendo na maisha katika ulimwengu wa roho. Hivyo basi leo kwa mamlaka ya kufunga na kufungua, tutakwenda kufungua mema, tutakwenda kufungua baraka, tutakwenda kufungua uzima, tutakwenda kufungua mafanikio, tutakwenda kufungua kuinuka, na leo tutakwenda kufunga magonjwa, mikosi, nuksi na balaa. Usikae mbali na kipindi hichi. Kama kuna wenzio walioko karibu, mwalike ili tupate kuyaona maneno au kuyasikia maneno ya Mungu. Tutaanza kitabu kile cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Mathayo takatifu sura ya 18 mstari wa 18. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nawaambieni kweli, mtakachofunga duniani kitafungwa mbinguni, mtakachokifungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Kumbe tutakachokifunga duniani ni nini ambacho kimekuwa kero katika maisha yako? Ni nini ambacho kimekuwa ni kizuizi cha mafanikio yako? Yamkini kizuizi cha mafanikio yako ni ujio wa wachawi katika nyumba yako. Wafunge huko waliko, wasikanyage katika maisha yako. Yamkini kizuizi ni ujio wa magonjwa katika familia yako, ujio wa magonjwa katika mwili wako. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yafunge magonjwa. Yesu anasema utakachokifunga duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa. Kinachosubiriwa ni wewe kutamka, kinachosubiriwa ni wewe kuwa na imani, ili mabaya yanayokukabili uyafunge katika jina la Yesu Kristo. Lakini solo tu, watu wengi watakuwa wanajiuliza, mbona tu imesemwa tu tufunge, tufungue?
Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu wetu anaonekana katika matendo. Lakini sio hilo tu, Mungu wetu yuko pamoja nasi, yuko popote tulipo, yupo hapo ulipo. Amini tu. Neno lake linasema katika Isaya ile 66, Isaya 66 mstari wa kwanza. Tufungue Biblia zetu, Isaya 66, kitabu kile cha Isaya 66, ukianzia ule mstari wa kwanza utaona neno la Mungu linasema. Tasoma katika jina la Yesu. Mbinguni ni kiti changu cha enzi, duniani ni kiti cha kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali nitakapopumzika, mimi mwenyewe nimefanya vitu hivi vyote, na hivi vyote ni mali yangu. Lakini kinachojali mimi ni mtu mnyenyekevu, mwenye majuto, mtu anayetetemeka asikiapo neno langu. Kumbe Mungu yupo hata hapo ulipo. Anasema mbinguni kipo kiti chake, lakini duniani ni kiti chake cha kuwekea miguu. Lakini tabia ambayo itakamfanya uweze kuona matendo yake katika maisha yako, tabia ambayo itamfanya uweze kuona mkono wake ukitenda kazi katika maisha yako, anataka mtu mnyenyekevu, mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Hivyo leo ukiwa mnyenyekevu, leo moyo wako ukiwa tayari kumruhusu aingie katika moyo wako, ukiwa unatetemeka unapolisikia neno lake, ukiwa unaliheshimu. Kutetemeka manake ni kuliheshimu, kuthamini na kulitenda. Ni lazima utamwona Mungu katika maisha yako. Mungu haiko mbali kama wengi wanavyodhani. Chochote unachokifanya ujue Mungu yupo. Ukiwa hospitalini ujue Mungu yupo. Ukiwa kazini kwako ujue Mungu yupo. Ukiwa nyumbani ujue Mungu yupo. Na leo tunakwenda kufungulia baraka, tunakwenda kufungulia chemichemi ya uzima, tunakwenda kufungulia mito ya baraka katika maisha yako. Kama unaamini, nitakwenda kufanya maombi mafupi dakika hii, na utauona mkono wa Mungu ukitenda kazi. Baba, uketie mahali palipoinuka. Wewe ambaye unajisikia una udhaifu, utaweka mkono pale panapouma. Una mahitaji mengine, utainua mkono wako kulia, na ipo miujiza ambayo Mungu anakwenda kuiachilia siku ya leo katika maisha yako. Utauona mkono wa Bwana ukitenda kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwangalie mtoto wako alikuamini na kusikia neno lako. Na umesema imani huja kwa kusikia neno la Mungu, na kwa sababu hili ni neno lako la uzima, dakika hii kwa jina la Yesu Kristo nafungulia uzima katika maisha yake. Dakika hii nafungulia baraka, nafungulia mafanikio ya kikazi, nafungulia ndoa, nafungulia wasiokuwa na watoto wakapate baraka ya watoto katika jina la Yesu. Nafunga magonjwa, mikosi, nuksi na balaa. Asante kwa kuwa baraka hizi zitamiminika kama mvua katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.